Naitwa Mnaisa Tindelelilo. Nina umri wa miaka 14. Ninasoma darasa la 6 katika shule ya msingi Songosongo. Leo ni siku kubwa kwetu kwani kampuni ya CPTDC inakuja kuchangia shule yetu. Wanafunzi wengi wamekuja kupokea misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na vitabu, vifaa vya michezo na vifaa vingine vya ujenzi wa madarasa yetu. CPTDC inawafahamu vizuri kwa sababu kwa sasa kaka yangu Haji Naoda anafanya kazi nao. Na kila wakati ananishirikisha uzoefu mpya mimi na familia yetu pia.